Ushawahi kuweka dhamana ya maisha yako kwa rafiki unayemwamini kisha hakugeuka wakati ukiwa huna ujanja? Karibuni katika simulizi ya Simba na Swala, hadithi yenye mafunzo mazito kuhusu uaminifu, mipaka na hatari ya kupuuza asili ya kiumbe. Kabla hatujaendelea, hakikisha umebonyeza subscribe, like na wache maoni yako, kwa sababu hadithi hii inaweza kukufungua macho kuliko ulivyotarajia. Kulikuwa na msitu mmoja mkubwa wenye miti mirefu iliyogusa mawingu na nyasi ndefu zilizocheza kwa upepo wa jioni. Ndani ya msitu huo aliishi simba mmoja mzee sana. Sio yule simba wa zamani aliyekuwa akitikisa pori kwa kishindo chake, hapana. Huyu alikuwa amechoka, mwili wake umejaa makovu ya vita vya zamani, na pumzi yake ilikuwa nzito kama mtu aliyebeba mzigo mzito kwa muda mrefu. Siku zilivyopita, njaa ilianza kumtafuna kwa ukali. Hakukuwa tena na kasi ya kuwinda wala nguvu ya kukimbiza swala au pundamilia. Mara nyingi alilala chini ya kivuli cha mti mkubwa, akitazama mbali huku tumbo lake likilia kwa njaa. Siku moja, jua lilipokuwa linaanza kupungua nguvu zake, swala mmoja mdogo, mwenye moyo wa huruma na asiye na hila, alipita karibu na mahali alipokuwa simba amelala. Swala huyu alikuwa tofauti na wengine. Alikuwa na imani kuwa wema unaweza kubadilisha hata moyo mgumu zaidi. Alipomwona simba, alishtuka kidogo. Lakini kabla hajakimbia, simba alizungumza kwa sauti dhaifu yenye maumivu na unyonge uliogusa moyo. Swala, tafadhali usikimbie. Leo mimi si tishio kwako. Angalia hali yangu, sina nguvu, sina chakula na njaa inanimaliza. Na kuomba unisaidie. Ukifanya hivyo, nitakuwa rafiki yako wa milele. Nitakulinda dhidi ya hatari zote. Maneno yale yalimgusa swala moja kwa moja moyoni. Aliona mateso, aliona uhitaji, na zaidi ya yote, alionekana kumwamini simba. Kwa siku hiyo, swala alirudi akiwa na maji safi kutoka mtoni na matunda aliyoyakusanya msituni. Ingawa simba hakuzoea kula matunda, alijilazimisha kuyala. Si kwa sababu alipenda, bali kwa sababu alihitaji kuishi. Siku zikageuka kuwa wiki. Swala aliendelea kumsaidia simba kila siku. Alimpeleka kwenye pango salama, akahakikisha ana maji, na mara kwa mara alimletea chakula rahisi. Polepole, nguvu zilianza kurejea ndani ya mwili wa simba. Misuli yake ilianza kukaza tena. Macho yake yakaanza kung'aa kwa nguvu ya zamani, na kwa mbali mabadiliko haya hayakuwa ya mwili tu, bali pia ya nafsi. Wanyama wengine wa msituni walikuwa wakitazama kwa wasiwasi mkubwa. Waliona kile ambacho swala hakuona. Siku moja, bundi aliyekuwa akikaa juu ya mti mrefu alimwita swala kwa sauti ya tahadhari. Swala, unacheza na moto. Simba ni simba, asili yake haibadiliki. Leo anakutegemea, kesho atakuwinda. Ondoka kabla hujachelewa. Lakini swala alitikisa kichwa kwa kujiamini. Hapana, huyu si yule simba wa zamani. Nimemsaidia, nimempa maisha mapya, hawezi kunidhuru. Maneno hayo yalikuwa mazuri, lakini yalikuwa hatari. Kadiri siku zilivyopita, simba alianza kumtazama swala kwa jicho tofauti. Sio tena kama msaidizi wake, bali kama mawindo. Kila hatua ya swala, kila mwendo wake laini, ilianza kumkumbusha simba kile alichokuwa amekisahau: uwindaji. Ndani ya moyo wake, mapambano makubwa yalikuwa yanaendelea, kati ya shukrani na asili. Na siku moja, alifanya uamuzi. Anga lilikuwa limefunikwa na mawingu mazito. Upepo ulivuma kwa nguvu kidogo, na mvua nyepesi ilianza kunyesha. Swala alikuwa akirudi kutoka mtoni, akiwa hana wasiwasi wowote. Lakini ghafla, simba alitokea mbele yake. Njia ilikuwa imefungwa. Swala alisimama. Moyo wake ulianza kudunda kwa kasi. Simba alimwangalia kwa macho makali, tofauti kabisa na yale ya siku za nyuma. Swala, alisema kwa sauti nzito, umekuwa rafiki mzuri. Umenisaidia sana. Lakini ukweli mmoja hauwezi kubadilika. Swala alitetemeka kidogo. Ni ukweli gani huo, simba? Simba alisogea hatua moja mbele, kwamba mimi ni simba na wewe ni chakula. Maneno hayo yalipenya moyo wa swala kama mkuki mkali. Lakini mimi ni niliyekuokoa, alilia kwa sauti ya huzuni. Tulikuwa marafiki. Simba alitikisa kichwa polepole. Urafiki hauondoi asili. Na bila kusubiri, simba aliruka kwa nguvu kumshambulia swala. Lakini hapa ndipo hadithi ilibadilika. Kwa sababu ingawa swala alikuwa na moyo wa huruma, hakuwa mjinga kabisa. Mwili wake ulikuwa mwepesi na akili yake ilifanya kazi kwa haraka sana katika hatari. Kwa sekunde moja tu, aliruka pembeni kwa kasi ya ajabu. Simba, ambaye bado hakuwa amerudi katika nguvu zake kamili, alikosa mwelekeo, na kwa mshangao mkubwa, alianguka moja kwa moja ndani ya mto uliokuwa karibu. Maji yalikuwa yakitirika kwa nguvu, yakamchukua simba na kumpeleka mbali, huku akijaribu kujiokoa. Swala hakusimama. Hakutazama nyuma. Alikimbia na alikimbia mpaka alipojua yuko salama. Aliposimama hatimaye, pumzi yake ilikuwa nzito, lakini macho yake yalikuwa yamejaa uelewa mpya. Alijifunza somo ambalo lingeishi naye milele,
kwamba huruma ni nzuri, lakini lazima iambatane na hekima, kwamba si kila anayelia anahitaji kusaidiwa bila mipaka, na kwamba baadhi ya viumbe hata uwasaidie vipi hawatawahi kubadilika. Ndugu msikilizaji, wewe unasemaje? Je, umewahi kumsaidia mtu kwa moyo wako wote, kisha akakugeuka kama simba? Tuandikie kwenye maoni. Nataka kusikia kisa chako. Na kama hadithi hii imekugusa, usisahau kubonyeza like, subscribe na kushare ili wengine wajifunze pamoja nawe. Hii ni Tunu za Kiswahili, hadithi zenye mafunzo kwa maisha halisi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.